Katika uongozi wa Kenya, sisi kama viongozi wa Murang'a hatujakuwa na bahati, maana kiongozi wawili wametoka Kiambu. Ule kiongozi mwingine alitoka Nyeri. Sasa tunasema sisi wa mtu wa Murang'a tumejitolea. Tukajitolea mara ya kwanza, second liberation, sasa tunasema tuko na brand yetu, Mheshimiwa Peter Kenneth. Na sisi tunasema kama viongozi wa Murang'a tunasema rais mwenyewe alituambia atatuonesha njia. Na akituonesha njia, sisi lazima tukue na kijana wetu karibu hapo. Hata kama rais atasema tuende pande hii, sisi kijana wetu tunasema ni Mheshimiwa Peter Kenneth. As we get to the next generation, as we get to the next administration, as we support the remaining days for our president to retire, having supported him to make sure that he leaves his legacy, Murang'a should be remembered this time. And that is why we have a brand of Murang'a that we are supporting, and we are behind Peter Kenneth, so that in our next administration of this country, after our president retires, we get a position. And we are not ashamed of that, and we have no apology to anyone. Rais akiwa pale juu, wakituongoza, ile njia watatuonesha, sisi hiyo ndio tutafuata. Ili inchi yetu izidi kuendelea na amani, iendelee na umoja, uyo umoja wa nchi yetu. Hakuna kitu ingine sisi tutapigania kama umoja wa nchi yetu. Kwa sababu saile hii nchi inakuwa na furugu, watu wetu ndio wanapata shida. Ukienda huko Rift Valley, wale watu wamepata shida wakati yote ni Wakikuyu. Wahii saile wanafukuzwa, saile wanachomewa manyumba zao, ama namna gani. Sisi hatutaki kamwe tuwe na furugu tena kwa nchi yetu. Tunataka watu wetu pahali pote wapo waishi, waweze kukaa kwa amani na kwa umoja.